Michael amefanya mafaulu kidogo nje ya box. Kimi mwamzie haku kula na kama ni kosa. Alafu akaanguka ndani ya box. Sasa subiri kupewa huduma. Nazungumza jinsi anavyoweza kupata ushindi leo. Huyo ni Mika. Mika Miche. Tangaereke na wenzake wakijadiliana jinsi ya kufanya, kwa sababu wanaonekana dakika hizi kama wamelemewa, analemewa na timu hii ya Mazembe. Kiona jinsi wanavyocheza, lakini mchezaji huyo amepata maumivu. Huyo Mazembe huyo. Naona kwenda nje. Haya, mashabiki wa rayoni yao Murera wanaimba wimbo wao Murera. Mpira utarudishwa uwanjani na timu ya Mazembe. Anaweka nje pia, sababu ilikuwa fursa kwa Rayon. Mpira utarudishwa uwanjani na ile Dukunde Rick Radu. Radu cheza na Imrani. Matoka nje kwenda kurushwa na Zola. Zola Kiaku Arsen. Okay, yeye ni Fabrice na Iranzi Jean Claude. Pasi kule upande wa Julien Ulimwengu, lakini hakufanikiwa. Mpira timaye ukumesha toka nje. Ni mechi ya Sekafa Kagame Cup. Dhamini mkuu ikiwa ni rais wa Jamhuri ya Rwanda. Haya, mpira unapigwa na kigolkipa Bakula Ulunde, ambaye ameusha daga na kumpa mwenzake Gode Masengo. Rayon Sports moja, TP Mazembe haijapata chochote. Bao lilofungwa na Julien Ulimwengu. Mwape Tandi cheza na mwenzake Yuishe. Inje Mtanga naweka nje. Toka nje kwa mara nyingine, tarushwa na Mazembe. Mpira unarudishwa kwa nyuma. Defense huyo ni Bundeko Zatu. Adinje. Rutanga Erike anaambiwa ndiye tarusha. Ndende mbele. Kati mwa uwanja ni huyo cheza Zola, rudishwa haraka haraka. Cheza pale Kalaba Bakula Masengo. Niko cheza na mwenzake pale Mape. Julien Ulimwengu anakwenda. Julien Ulimwengu kwa Iranzi Jean Claude. Katikati Imran kwa Iranzi. Iranzi anakubali. Kubali uamuzi ambao umetolewa na mwamuzi kutoka Somalia, Bashir Suleiman. Bashir Suleiman. Kosa hiyo ni Chibango Chikuna.
Shakiki kwa Zola. Zola Kiaku Arsene. Rudishwa na Iranzi. Yes, ni Rutanga Erike. Haya, counter-attack. Chiza Hussein. Kwa Rutanga. Rutanga Erike Chiza. Rutanga na Kwendo. Nazuiwa vizuri sana na Mwape Tandi. Counter-attack nyingine ya Mazembe pale. Chaza pale Rutanga Erike. Madhambi. Nakambia lakini sijafanya madhambi. Haya, naomba msamaha. Naomba sima nipe radhi. Baada kucheza vibaya huyo mwana Nzambe. Mwana Nzambe wanaita wana Nzambe. Lakini huyu ni mtoto huyo. Kijana machachari ambao aha, nafasi nyingine inapatikana. Hatari. Huyu Radu. Haya mpira umetoka nje. Na kuna chuku chuku hawa. Kio mejipanga vizuri halafu anatumia wingi ya kulia ya kushoto sana. Tangari hiki ambaye amezoea kutumia miguu ya kushoto na kupiga haya shuti kali. Ah, ikuwa shuti lenyewe kweli kweli. Kimenyi hivi ameweza kuruka kama nyani na kudaka. Jaribio kama haya ni poa kabisa. Naridhisha kuona jinsi viwango vya mchezo. Hii ni timu kubwa hii barani Afrika. TP Mazembe. Paka shuti na msogeza nyuma. Goalkeeper Nyarwanda kimenye hivi. Bado wanasaka malango hili. Kimenye. Pira utawekwa pale ni goal kick. Pira utoka goal kick. Kasi aina yake TP Mazembe wanavyocheza sasa hivi inaonyesha kwamba kwa kweli wamejiandaa. Timu ambayo huwa inafika finali kombe hili la Confederation, sana sana hizi mashindano ya Champions League barani Afrika. Zembe Espoir ishatoa vikombe 9 sasa ya ligi kuu ya soka. Ndugu zao APR wameshatoa vikombe 17. Kwa hiyo mabingwa APR ndio wana vikombe vingi, taji mara 19 17, wakati hao wenzao Rayon ni mara 9. Mchezo unaendelea. Cheza pale na mchezaji yuko chini, lakini anasema amka bwana, haraka haraka, kuna kupoteza muda. Haya, anakwenda Chibango. Chibango azuiwa kwa Kiranzi. Kiranzi Jean Claude, pasi ndefu, jamaa ameshaotea. Ulimwengu shule, mtoto wa Bujumbura huko Burundi, chawenya mirambo huko. Huyo hapo kali sana kwa mashambulizi. Pegwa na Zola Kiaku. Kati alipokuwa anahitaji kuruka Verugiro alizuiwa. Fanya faulo. Kero anapigwa na Kimenyi hive. Wengi wanasubiri wakati timu ya Rayo itakapocheza na APR mambo yatakuwa vipi. Kwa sababu baadhi ya wachezaji wa Rayon wa katika klabu ya APR, wengine tena kikosi kikubwa tu. Haya, mgeni Fabrice. Mgeni na mwenzake Chiza Hussein. Chiza. Toa pass kule. Goalkeeper na udaka. Bakula Ulunde. Amen. Okay. Mgeni Fabrice. Mzuri vizuri na urudisha mpira. Huyo mgeni Fabrice cheza vilabu mbalimbali hapa nchini, kwa pamoja na Kiyovu Sports Club, cheza Rayon, timu zinginezo. Leo kucheza timu ya taifa, kwa wakati huo bado anasubiri apate
kitambulisho halali. Mcheza kiwa babake ni na uraia wa nchi mbili, kutoka Kongo na Nyarwanda, mamake Nyarwanda. Huyu ni Chibango Zola. Haya, nafasi nzuri sana lakini Mwai Rubiro Herve na kokoa hatari, wakati Chibango kumeshaingia kutafuta mbinu za kuweka kinyani kule goli, kutafuta mbinu za kutoa pasi. Haya, Mugeni Fabrice cheza na Saidi pale, Saidi na zake Hussein Chiza. Chiza Hussein pasa na toa kutafuta Jule, kini amewahi mapema huyu Ndeko kuokoa. Toa pasi na mfikia mchezaji Muleka Jackson. Haya, hatari sasa ndi kwenye eneo na Real Sport. Toa pasi kule, hatari bado nao vijana wa TP Mazembe. Umimina kule 29 huyo arudisha vizuri mchezaji huyo Olokwei Commodore. Haya, pake Iranzi cheza na Commodore. Commodore na mwenzake Iranzi. Haya, cheza pale Emran. Mbia stop. Yeah, mcheza mbaya huyu Iranzi. Iranzi is huwa si mwepesi kuanguka na mkali, apokuwa tapukuta mara kwa mara. Ni striker mzuri, fungia timu ya APR magoli. Nikubaji mwako kwa mlezi. Haya, TP Mazembe narudisha vizuri. Veru Guiro Saidi sasa ni moja bila, dakika ni 40 kipindi cha kwanza cha mchezo, hiyo ikiongoza moja bila dhidi ya TP Mazembe. Mugeni, Mugeni Fabrice katikati mwa uwanja. Iranzi, kwake Chiza. Chiza na watafuta wenzake, cha shuti pale lakini unazuiwa. Haya, huyo ni Olokwei. Olokwei na mpira kurudisha kwa kisigino, shuti pale, goalkeeper Bakula ameudaka vizuri sana. Bakula Olunde, Olunde Eme. Haya, cheki hali ya mambo ilivyokuwa, alipopiga tu goalkeeper amewahi. Bakula wanapanda sasa, Masengo na wenzake wanika pale. Mishe Zola Kiaku, Kalaba Rainford, rudisha vizuri pale Herve Rugwiro. Golikipa haya, Fabrice Mugeni Kakule yule. Haya, cheza pale, rudishwa pale. Huyu ni Imran, huyu ni Olokwei Commodore. Cheza na Zola pale, vijana wa TP Mazembe sasa. Zola, hakika tunaona mpambano mzuri, mchezaji ambao anaonyesha kiwango cha hali ya juu, anadhibiti. Cha kwanza cha karibia kumalizika hivi punde tu. Hii ni mlinda lango la Rayon Kimenyi.
Tanga Erike. Nje. Haya. Mwape huyo Tandi. Anampo mwenzake Zola Kiaku Arsene. Chimango. Mwenye motonje. Kocha Mwakasu. Kuna kurusho na Eradu Kunda Erike Radu. Makosa amekafanya huyo mchezaji Iranzi Jean-Claude. Baya mpua nafasi mchezea Reyo na anaonyesha kiwango kizuri. Pasi chelemshwa pale. Haya Imran Olokwei. Haya tuone hali ya mambo. Olokwei ya mpira. Mugeni Fabrice. Kwa Hervé Rugwiro. Saidi. Saidi. Mwenzake Rutanga Eric. Kambili zaongezwa. 2 minutes of additional time. Kambili tayari zimeongezwa. 2 minutes de temps additional. Shuka pale. Cheza vizuri pale mchezaji Ziola Kiaku. Okay. Bado nao. Nao hao wachezaji wa Tupusa Mazembe. Kalaba. Kwenda kuwai lakini mpira umekuwa mwingi na kutoka nje. Huyu mchezaji Chibango. Chibango Chikuna. Jina yake hayo. Okay. Bado Chikuna na mpira. Shoti kali pale. Juu. Juu ya lango la Kimenyi wa Rayon Sport. Okay. Tuna alivyofanya huyo. Kwa out. Imepigwa. Kabishwa na mchezaji Rugiro Hervé. Atali. Chipuna. Misha mnyanganya. Aha. Radu. Kachezewa rough. Yeah. Kachezewa vibaya na mchezaji Mundeko Zatu. Okay. Yo wakati wote ule tunasubiri mwamuzi wa mchezo amuru kuwa kipindi cha kwanza kinamalizika hivi punde tu. Hassan Mohamed Haji. Golikipa huyo Kimenyi Ive. Haya. Kipindi cha kwanza chamalizika. Kipindi cha kwanza kimemalizika kati ya timu hizi mbili, Rayon Sport na TP Mazembe. Kipindi ambacho tumeshuhudia kwa kweli timu zikicheza vizuri. Timu zimecheza vizuri kwa kiwango cha juu. Pumziko sasa. Timu zote zinaelekea kwenye mapumziko. Hapo mashabiki wa Rayon kendelea kushangilia. Awali walipata mapema mno na